tumekuja na project inayoitwa Yanga Soccer School. Tunakuja na project kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa vijana hapa Tanzania. Na project hii ni kama shule, ndio maana imeitwa Yanga Soccer School. La kwanza, kwa nini Young Africans imeanzisha Yanga Soccer School? Sio hapa ametupa takwimu sensa ya mwisho ambayo ilifanyika hapa Tanzania, ambayo ilionyesha watoto kutoka umri wa 0 mpaka 14 ni watoto zaidi ya milioni 26 ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Na katika watoto hawa wako watoto ambao wamebeba ndoto za kuwa wacheza mpira. Katika watoto hawa wako wazazi ambao wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha watoto wao wanatimiza ndoto kubwa za kuwa wachezaji wakubwa wa mchezo wa mpira. Tunafahamu wote sasa hivi mchezo wa mpira wa miguu sio tena mchezo wa kujifurahisha. Football sasa hivi ni kazi, na ni kazi inayolipa vizuri. Namuona bwana mdogo Lamine Yamal akiwa na miaka 16, 17 ameshakuwa mchezaji mkubwa duniani, ameshakuwa mchezaji anayelipwa vizuri duniani, ameshakuwa mchezaji ambaye amebeba ndoto za familia yake za kimaisha ni kupitia football. Kimwangalia Lamine Yamal amepata misingi mizuri kutokea chini mpaka sasa hivi kwenye age ya miaka 16 ameweza kuishangaza dunia. Na sisi Young African Sports Club kama taasisi kubwa ya kimpira hapa Tanzania, kama taasisi ambayo ina heshima kubwa nje ya mipaka ya Tanzania, tumeona ni wajibu wetu sasa kurudi chini na kuja kusaidia ndoto za wazazi kutimia na ndoto za vijana hawa kucheza mpira katika njia sahihi. Kunaweza kuwa na vituo vingi, lakini Yanga Soccer School inakupa njia sahihi wewe kama mtoto kufikia karia yako ya kwenda kuwa kwenye professional footballer, kuwa mchezaji wa soka la kulipwa, njia sahihi. Ndio maana ukiangalia hapa sio amegawa hizi umri katika maeneo matatu. Kwa Yanga Soccer School itakuwa na maeneo matatu kwenye umri. Kuna watoto chini ya miaka 11, kuna watoto chini ya miaka 13, na kuna watoto chini ya miaka 15. Ukizingatia 11, 13 na 15. Ukizingatia tayari Young Africans tunayo timu ya chini ya miaka 17 ya vijana, tunayo timu ya under 20 na tunayo senior timu yetu. Maana yake tunampitisha mtoto katika njia sahihi kuelekea kwenye karia yake ya soka la kulipwa. Sasa wazazi wengi kuzungumza nao wana ndoto watoto wao wacheze mpira, lakini ile elimu sahihi ya mtoto wake kucheza mpira, lile eneo sahihi, kwa sababu unapozungumza umri wa miaka 11, miaka 13, unazungumza mtoto ambaye inabidi apate maarifa sahihi, kuwe kuna eneo sahihi kwenye usalama wa huyo mtoto, kuanzia security yake, afya yake na kila kitu mzazi atakompeleka huyo mtoto. Kwa sisi tumetengeneza soccer school hii kwa kukata hizo age. Kwanza tunakwenda kuweka maarifa sahihi kwa watoto. Kutakuwa na mtaala sahihi wa elimu ya mpira kwa chini ya miaka 11, miaka 13 na miaka 15. Lakini namba 2, Young African Sports Club, taasisi hii kwa ukubwa wake na heshima yake, itamuhakikishia mzazi vitu vikubwa vitatu. Kiondoa mtaala sahihi, vitu vikubwa vitatu vipata hapa kwenye soccer school. Kwanza, taasisi yetu ni taasisi inayoheshimika, ni credible institution. Sio taasisi tu ya kawaida, ni taasisi ambayo wameshapita watu wengi wakafanikiwa kimpira. Ni taasisi ambayo imeshasaidia watu wengi kwenye football wakafika katika karia za mbali.
Achilia mbali wachezaji tu ambao mnaona watamba Afrika, wako wachezaji ambao wamepita Yanga wametamba pia barani Ulaya. Maana yake ukimleta mtoto wako kwenye Yanga Soccer School, number 1 utamleta kwenye taasisi inayoheshimika, credible institution. Namba 2, tunakuhakikishia usalama wa mtoto wako. Usalama wa mtoto wako anapotoka nyumbani, anapokuja kwenye kituo ambacho kitakwenda kutangazwa hapa itakuwa wapi hiyo shule yetu, usalama wa huyo mtoto kwa muda wote ambao atakuwa na jopo la wataalamu ambao yuko nao hapa Yanga. Namba 3 ni afya. Tutahakikisha watoto hawa mbali na kuwaandalia mazingira mazuri ya kukua kimpira, kuwa na usalama sahihi, lakini pia wanakuwa na afya nzuri ili tuweze kumwandaa mchezaji sahihi. Tunaposema afya ni concept pana. Tunataka huyu mtoto muandae awe completely footballer. Kwa hiyo tunamuandaa kwenye age ya under 11, under 13, under 15. Mchezaji aliyekamilika tunamuandaa hapa. Kwa hiyo ukisikia afya usifikiri malaria tu. Tunaandaa mchezaji kwenye misingi sahihi ya afya ya mchezaji mpaka anakuja kuwa mchezaji aliyekamilika anapotana kwenda professional. Na sasa hivi ukiangalia ndugu zanguni, age ya 17 unaweza kucheza professional. Unacheza kabisa professional football. Kwa hiyo ukija Yanga Soccer School ukapata misingi sahihi, ukisha turn kwenye under 15 ukienda under 17, guarantee kabisa kucheza kwenye professional football ukiwa na misingi sahihi. Na mwanzo nimwagusia kuhusu taaluma, mtaala sahihi wa elimu. Kuna mzazi mmoja tulizungumza naye, yeye anatumia gharama kubwa kusafirisha mtoto wake kutoka hapa, amemtafutia shule nje ya mipaka ya Tanzania, akiamini huko ndiko kuna walimu sahihi wa kuweza kumfundisha mtoto wake acheze mpira haraka. Tanzania alikuwa haoni. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, kwa sababu watu wanakimbilia elimu nje ya mipaka ya Tanzania, sisi tumekwenda kuchukua hao wataalamu ambao wazazi wa Kitanzania huwa wanasafirisha watoto wao kwenda nje kwa gharama kubwa kupata hiyo taaluma. Sisi tunakwenda kuleta wataalamu ambao wataiongoza hii soccer school. Na project hii itakuwa chini ya technical director yetu Paul Matthew. Fikiri mnamuona. Ndio itakuwa project hii ipo chini yake kwenye swala zima la kiufundi na la kumdevelop mtoto mpaka anapofika under 15. Kwa hiyo ni fursa kubwa kama CEO amesema, ni fursa kubwa kwetu sisi wazazi, ni fursa kubwa kwetu sisi walezi, lakini kipekee ni fursa kubwa kwa vijana wa Kitanzania wenye ndoto ya kufika mbali kimpira. Hasa kwa fursa hii nimrudishie tena kipaza CEO aweze kumkaribisha Paul Matthew azungumze kwa upande sasa wa hiyo taaluma na nini mzazi utegemee unapomleta mtoto wako wa chini ya miaka 11, 13, 15, nini maarifa mtoto wako atayapata based on mtaala wa kimpira ambao unatolewa kwenye Yanga Soccer School. Good morning everyone. Habari za subuhi. Assalamu alaikum. Today is another proud moment for Young Africa Sports Club. Based on the fact that we have a new innovation, a pleasant surprise for all of you, and this concerns youth development. Young Africans introduces to you the concept of Yanga Soccer Schools. We will be launching the Yanga Soccer Schools effective on Saturday. What is the Yanga Soccer Schools all about? Yanga is a football team. I know we all know this, but it is part of our business to develop talent in this country. If you look at the 2022 survey, population census, we have about 26 million Tanzanians between the age of 0 and 14. Given that statistic, what does it say we could do for youth development, football youth development? Even if you take just 1%, even 0.5% of that 26 million,
for the upper age group, you have a lot of kids that you could groom to play football going forward. So the younger soccer schools, the concept is we will go with under 11s, under 13s, and under 15s to start with. We will start this program in Dar es Salaam. We will launch this Saturday, and we will continue with this program of developing talent, harnessing and developing talent, identifying and developing talent. This is what we would like to do for the sake of our club, for the sake of the nation at large. This is the vision of Young Africans: develop talents from within. Capture them at a young age so that you can nurture them. They can learn the ball skills very early. And you know, gentlemen, ladies and gentlemen, I should say, I beg your pardon. Let's look at the Europeans. A typical example from the Europeans is that they have youths entering first team football, 16, 17 now. Not only Spain, France as well. In fact, in Europe, France has the highest statistic in terms of the sale of young players. Why can't we do the same? We have the population, we have the means, we have the talent. Most importantly, we have the talent. So this is what the younger soccer schools is all about. And the detail of it will be given by my colleague, the technical director, but I also wish to inform you that we have a pleasant surprise for you. Because of the vision we have for the younger soccer schools, we have a special guest who will be in attendance on Saturday, and that is Mr. Pitso Motsamani. I think all of you know this gentleman. He's a renowned coach all over Africa, and I would like to say the world at large now. And Pitso, by the way, has developed this concept. He's been doing this with the schools in South Africa for some time now. He will be coming, he will be our special guest, and we will see how we can collaborate with him going forward, and other such like institutions and persons. So, having said all this, let me ask Paul Matthews to carry us through after Mr. Adi Kamwe said a few words.